usiwadharau wenzio, ukasahau ni Mungu aliyekuinua. Sikia hii. Hayo madharau rafiki yangu wewe, nionyesha ukiachana nayo utaheshimiwa wewe. Hayo madharau mama wewe, nionyesha ukiachana nayo utaheshimiwa wewe. Hayo madharau wewe baba, amekusaidia umefanikiwa kimaisha, waheshimu na wenzio na wewe uheshimiwe. Madharau ni ya nini? Eti kwa sababu una pesa unawatumia wenzio vibaya sababu ya pesa zako? Na Mungu anasema mwenyewe, fedha na dhahabu ni mali yake, kila mwaminie naye atapokea bure. Nakushukuru Bwana kwa mengi umenitendea, ni mengi makubwa na shindwa jinsi ya kueleza. Mwenzangu Boasi, unayapya kusema nasi? Nashangaa na maisha ya leo, ndoa nyingi zimevunjika, wanaume kujifanya sponsor, kina mama umeacha ndoa zao. Watoto wetu watapata wapi elimu? Na wadada wazuri wamegeuka maslegwi, muke mwema apatikane wapi? Papa Elias, Papa Boazu.